I am announcing to the nations of the earth. Unatangaza kwa mataifa ya ulimwengu. Repent. Tubuni. I have seen the coming of the Messiah. Nimeona kukuja kwa Mesia. The Lord is asking. Bwana anauliza. Where is the original church? Basi kanisa lile la kwanza liko wapi? Where Peter was an apostle. Mahali ambapo Petro alikuwa mtume. Where Paul was an apostle. Mahali ambapo Paulo alikuwa mtume. And they were very faithful to Jesus. Na walikuwa waaminifu sana kwa Yesu. And they preached the dirty, rugged cross. Ule msalaba mchafu uliochanika wa kale. And that cross. Na huo msalaba. It has so much blood painted on it. Uko na damu nyingi iliyopakwa juu yake. The old wood. Ile mbao ya kale, mbao ya zamani. And they preached. Na walihubiri. Christ Jesus. Kristo Yesu. Crucified. Aliyesulubishwa. They preached. Walihubiri. Christ Jesus. Kristo Yesu. Resurrected. Aliyefufuka. And then. Na kisha. When they sat down. Walipoketi chini. And began to fellowship. Na wakaanza kushiriki. They fellowshiped. Walishiriki. Christ Jesus. Kristo Yesu. Crucified. Akisulubishwa. Resurrected. Akafufuka. And when they went to sleep. Na walipokwenda kulala. And fell asleep. Na wamelala. They dreamt Christ Jesus. Waliota Kristo Yesu. Crucified. Amesulubishwa. And resurrected. Na kufufuka. Where is that church? Liko wapi hilo kanisa?